I set you free in Jesus' mighty. I set you free in Jesus' mighty. Mashallah, Mashallah, Mashallah. Let's go and exercise. Set you free in Jesus' name. What else? Matite alima tu uwa alusi ya hizi ni alima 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 tu alima tu alima tu sana iladia fuji inachile nisisia bonsema Jesus waya odia ya yes na wena huu ni chile Uni mini komonfa. Tena wosanga tsu. Yamompa ise eradi inifri accident. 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 Mazaji amalu. Bibia na mobia. He set her free right. In the name of Jesus. Makada barazuri andaya. Eradi to be protected. Oh yes, dear. Amen. Awesome.